Nishai. Nabi. Mambo vipi? Safi tu kwamba. Uko poa? Niko poa Nabi. Mambo nini? Ah, fresh kabisa. Changamka, changamka vipi? Ni moja shughuli zangu. Eh bwana, na swali moja hatari sana. Mimi mtu watu. Ah, wewe nakubali. Mtu watu. Nakubali. Eh Nabi. Na swali moja hatari sana. Eh, uliza, uliza. Unazungumzia changamoto za mapenzi. Ah, changamoto za mapenzi zinategemea. Nategemea. Kwa sababu unaweza kuna mtu, unakuta mtu akishafikwa anaanza, anaanza kuimba. Oh, moyo, sukuma damu si vingine. Unajua mtu akiimba nyimbo kama hizo. Ndio. Huyo kaachwa. Kapigwa chini huyo mtu. Kapigwa chini. Kwa sababu najiuliza kama kawaida. Huyo mtu mwanzoni wakati uko na mpenzi wako, unajua moyo unasukuma nini? Kokoteni. Nishai. Niambie. Mambo vipi? Poa nakuaje? Tafiti zinasemaje tafiti? Tafiti zimeisha? Ah, zipo bwana Shai. Tafiti kwangu zimeisha kabisa hapa. Angalia angalia. Hamna tafiti. Hapa imebaki tafiti moja tu. Ndio inasema kwamba hapa inazambia kwamba tafiti moja ni kwamba wanawake wanavaa vipini. Wote ni wezi. Ah, Shai.